Lete ni mtoto hii. Wapi kelele ya mtoto? Eh bana hiyo nyimbo umetoa sauti. Wage hapa usiwe kwa wapi? Kwe. Eh hey, Shine. Baby. Eh hey, weka mkono juu. Juu ya meza. Ai. Baby Shine. This is the only thing that I've been able to do.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.